It's Pizzo, baby. Gold Nakekala sana na yuza Minipate hahi za kunyuma Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Watagerezaji na wasanyaji wa Kumbusa TV Kwa mazina ni Mia Mahmud Ndarwa Almarufu Nyongoro Kwa sikuda jero ni mbani mwe studio ya Kumbusa TV Kama we ni mara yako ya kwanza Kugudana na video zetu ama klipu zetu Basi chochukua mbeza kwa kowe ni subscribe wenye ugamba sikuzi ni dunia wanapoigala mikono kwa hiyo simu yako una nayo jaribu ya kudala maandishi ya mkono wako kulume yaandiko subscribe ya daleo hiyo baadaye hunada unajika na lauroni di kengele bado unada di kengele agauka notification moja kwa moja chochose cho Kumbusa na jamani basi wagaluka wewe kwa kwanza kugudana nacho asanteni kwa kujamanya hivyo na pia jaribu kuishare clip ino ama video ino ambayo ikuhusiana na Kumbusa TV basi jaribu kuishare kwa watu ili kwamba uone wakudaha kuona kwa mambani hicho kuendelea na comment yako nao pia ni muhimu kwa sikuda jero ni ndani ya studio ya Kumbusa TV na mzee wangu wa busara ili china maidi matatu chukunga cha zungumzie kuhusiana ama chukunga cha simire kuhusiana ndani ya jamii yetu ya Ichizigula ni chibani chikujamanyika na ni chibani chikutozeka katika ndani ya jamii yetu karibu mzee asante sana assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kwa zina ni mie maingwa ama mzee wa chisuse jero ni ndani mwe Kumbusa TV na mengi na mengi achi apate kwa jamaa yetu ananayo inshallah taala karibuni chisa kumsokezani lakini chikulu ni kuhitaji basi hivyo ikale au Head TV da kwa kusinya video ino basi chaomba kidogo usole mda kwa kidogo uchitegereze kidogo na pia uchingi magutu yako pamoja na meso yako hicho chukuma cha ugambile mbani chikutongera ama chikwiza katika jamii yetu ya Ichizigula katika mwezi uno wa kumi na umwenga ambao Novemba tarehe mrongo midi na nne una jambo kuu sana likuiza katika jamii yetu kwa hiyo dachihusu chue chose chijitegereze kwa hiyo jambo denye dahusiana na Gusha Education Foundation wana annual meeting yao ama mkutano wa kujamanya kila mwaka wa kuelezea jamii kwamba ni chibani watozize ama ni chibani wa kuhitaji ambacho chijamanyike na kwa hiyo mkutano huo ni ugaluke ni kwa msimu kwa waja wa kuishi kama na mbuya au na ndugu wa kuishi na haguhi basi madam kwa girana mkale na mtegereze mlave maoni yenu ili kwamba jamii hivyo ikudaha kuendelea na longozi. Kwa hiyo Gosha waanda mkutano uno kila mwaka katika mwezi huu wa 10 na mwenga kila unabula basi wagaluka wao wana mkutano wa kuletea jamii ni chibani cha kutoza ni chibani cha kuhitaji kutoza katika jamii. Kwa hiyo katika mwaka huu wa 2024 ambao mwezi wa 10 na mwenga mkutano huo unaogaluka ni tarehe mrongo midi na nne. Tarehe mrongo midi na nne time za kuno kwetu ambazo za East kuno ambao pande za New York, Pennsylvania, Ohio, maeneo mbalimbali. Kwa hiyo unaogaluka kwamba ni samfungate zamsi. Chinaita upande wa East Coast kwa hiyo unaogaluka kwamba ni maeneo ya Seattle na California Idaho na ugaluke ni Sashano Zamtondo chineza Middle West na ugaluke kwamba ni Samtandato Zamsi. Kwa hiyo ni yambodino da chusu chwe chose kwa hiyo ni mungi nafasi mzee wangu kwamba uwe na vihi yambodino di kujamanyika katika jamii yetu kila mwaka Gosha Education Foundation akwitanga baadhi ya watu tofauti tofauti kutoka Afrika, hanu ndani mwa Amerika, kama vya chimanyize, ndani mwa Amerika,
Kwa hiyo kila sehemu kuna magrupu tofauti tofauti, ama Chigambe kuna organization tofauti tofauti ambao wakuzigala. Kwa hiyo wanuwaja pia na wali kwa Uhamwenga ili wano wezewa tegereze, ama wezewa lave maoni yao kwamba kuhusiana na Gosha au wakukosea na ho wakuchumiza. Kwa hiyo waliona vihi jambo dino kwa ujumla ni kuja manyika kila mwaka. Kwanza ni Gosha na niwapongeze sana kwanza na kwanza. Na niwapongeze kwa kuwa gamba kwamba sino mfemo yo na wende na wazidi kuiga la ikazina. Kutokana wajamanya vedi. Miena negembe ni vedi. Hakuna vihie male. Yani naona ni vedi na wazidi kujamanya. Kutokana nimbani, yani hawa kwegi ndeza wakagachue chidaha male. Wetanga wandu, washirikisha wandu. Kabisa ingia kwamba waika mkutano, ama waika kikao, kikao chia wakuika, hawa kunga, kwamba wagambuwe mdaha wafaliwe male. Uongo kuhigwa hakiri wawenye. Kwamba jamani mwajamanya, lakini dino, donga kutozwa. Ama jamani ya Mungu kusaidiwa vino. Kwa hiyo inamana hawa kwenga wa umale, waunga na ushauri wa wantu. Kwa hiyo mbunaya anagaluka kwamba jamani ya chinduni ya auza ushauri, mbunaya kunga kuendelea. Wajamanya vedi kabisa. Lakini wajamanya kwamba wewe wadaha basi hawa kushiriki shambu, hizi tu wagambe wanduwe hii, wanaiye wegale. Lakini alusa vino, ugaita na vifu, wongo kusaidia jamii yao na nawazidi kujamanya kazi ino sinawa fechevu. Kwa hiyo hese jambo dino wadio unakuma mbani wao kwa kuwetanga wanhu watu hukweise ele galuke ni wanhu wakushirikiana ama ni wanhu ambayo hawakushirikiana kwa kuwetanga katika mkutano ono. Wona kwamba ni jambo dabu sara ama wona kwamba ni jambo ambayo wakudigia la kamake yori sumeze mchione kwamba suwe chechukuja manya kwamba ni suwe ni suwe wababe mdami mwazibuya ama wadio unavihi jambo dino. Apana, kwanza kuna ule soku gavi na walfang lang ame malakadirigao. Yani chintu cha chidigwe kwa fenyo, hachikuigu samale. Gosha hawa kuja kwa fenyo, ama hawa kuja manya kwa fenyo mae. Wajia manya kwa dibu waone mwandu kuzao. Yani kwamba wanukatogire fili wamba kusaidiwa. Agaluki alonga chimawaya, alonga chizigula, alonga chibimare, alonga mwaini. Waona kwamba mwatoga fili, kuna chintu chikunga kusaidiwa. Hawa kusaidia kwa jini mwazigula waonekane kwamba wazigula wajamanya vino. Hapana. Na kama wakajamanya, mie inawenda pongezi na watu unawa walape pongezi kwao. Kwa jini wakuga mba hata unachinga dola inyenga. Chue cha sola. Yani wazidi kunga msada. Yani hawaleme hata 50 cent. Hawaleme hata 50 cent. Wasola. Kutokana wamanya ino kukusa ya rawe chaje irando guwa ama mkumtuhu. Kama wee anasala. Aiva, asubuhi nime sijira sanya shati mbili. Kwa hiyo kuna mjimu anga available baibuka kombongo. Kwa hiyo yeye mtayari Gosha amvali chiga mkazo wa kibukiri kombongo hakuna nafasi ya kuvira shati. Amkinga mkazo. Amkazo ndo avale. Mtu afungule duksi asomere mwana. Ina maana anavijana mtu. Anavijana mtu mwana, anavijana mtu. Kwa hiyo ni kwamba wajama nyaji ambo ni mwanga da busara. Sino wawe kunyuma, ndo maana kila wakati naivuza. Sino wawe kunyuma, sino igaruke ni ujia afakate mburuko. Chira tuchika mhambula ni yao ya kuchidondola. Chira tuchika kuhambu kwa guru ukatue. Sino chimale. Kwa hiyo na wazidi kuguruka, kujamanya, kutanga wandu, kuza ushauri. Wajama nyaji kabisa. Ni sawa hivyo kulenga kwa sababu Gosha ni tambi da wazana ambao ni wavijana ni pia nao wana majukumu yao matuhu wananayo katika jamii yetu. Lakini bado hawakufa chevu kugamba kwamba mimi nina kazi yangu fulani, kazi ino mimi kuniingiza chochote. Wajua miaka 12 sio msizigoma ile vijale jambo kwa miaka 12 kama mwana ina maana kufa chevu ina maana kama mwana chiche cha mkawera kulomba aho. Yani miaka 12 ni mdere kabisa. Chindedi? Wandu wa mwishara. Kujijimizana. Kwa hiyo miaka 12 sio msezigo. Kwa hiyo Gosha kangangani ya miaka 12 kwa kuhakikisha kwamba jambo dino dojo dise kuya na kunyuma. Na wajaribu kila mwaka kwa kuwetanga wa ndugu zao. Deo. Kwa kuwaonyesha kwamba ni ila kila sehemu wao watozize kazi kwa kuwenka kwa kuwaja mbira kwamba hano chijamanya vino sehemu na fulani chipata vino shilingino chipatire hano chigela sehemu na fulani. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba kuzenga imani katika mwija miyao kwa kuwaonyesha kwamba nchibani icho wakutoza haso wa mbira kunamho
Mwangude Kulando hakuchangia yoyose katika mdani mwegosha ama ichochukutoza katika mdani mwegosha, sio shauri, sio mapesa wala sio nguvu zake. Hassan Mukamai hujachamga mavii, halafu na agauka ni mtu wa kwanza kugaruka na upinzani katika ili jambo dia wa vijana wao wa kutoza. Kwanza nikugambira chochi mwanga, serikali inagaruka ama serikali hata chikundi tu cha wandu waidi watatu mikale tu anga mtongo wa matumu mshauria na kwamba ngoma ino nevino umekawe tu hakukoshe kane mzehe wa kugutauga machibutira au mwebalangawandu hakukoshe kane kabisa, yani ileke inogosha kuga chinkeni shilingi hamkumuza shilingi hamnambwani mwatoa ngoma ino tu mtu wandu wa furahi kuna mzehe na lawena bakora kuna yose na gemewe kwamba nagambe machibutira mwebalangawandu kweyo gosha kuro kubosi kiruwa wawo hasidi sunawa dogo hejo lazima na digeluke diuko mnuna yuja kuchima iru wa kugavino kwamba akuchima iru wa kwamba atendrambani ongi guwaja manye zaidi kwa hili na msemo wa Osman Maalin agamba kwamba mti wenye matunda ndio upigwa mawe. Ina maana gani? Yani kama mti kwa mfano labda nusore wazi ni ilonge wazi unaona mchama zoya ukugemerwa mawe, mawe ina maana una maembe yana mwili tu zaidi. Kama hauna chama zoya mnanga mwa miembe uja hakuna mtu anageme ngoda na sio rahisi, sio rahisi au sio ni wandu wapiga lachi nusuno wa mwe kutogwa mawe na wenege na wegale tu. Ah, kwa hiyo hose na kwa baadhi ya ndugu zetu ambao hawana wakugamba kwamba ni suwe hachi na muda ene kutokuingira muda ni mkutano ono ene wono mkutano ono si mkutano ono hakugirana ama mgurano ono si mgurano ono hakugirana kwamba yani ene we usafiri ama witeste kitatho tofauti ukija la gari dako ama unda ni mwekazi yako na bluetooth yako bado ukategereza kwa sababu ni namba ya simu ukumbwa utumikire. Kwa hiyo katika hii namba ya simu unatoa kwa sababu ene WhatsApp wategereza we unda ni mwekazi, ndio ene TikTok wategereza we unda ni mwekazi, ene yani social media zose wengine ni wategereza wa jamani. Hasa ni kwa sababu gani? Mkutano huu ambao ni mkutano wa simu tu wanakugira namba ya simu, yani utegereze kama una nafasi wanaokalava maoni yako. Ni kwa sababu gani mkaugamba kwamba mie sina muda wa kudaha kuingira ndani ya mkutano huo? Kwanza mimi sitagola mama zaidi wagamba wagamba ni doko ndomtisi magarto yani hezi ije kumsaidia yeye hakuimanya mwe ndio hata siku dumenga yana daka gao kaifungira safari lakini anaita haja ajamani hizi ni za daka jamani ambili mbugu ijabasi za keleka. Kwa hiyo wandu wetu chada chikagawa kwa chini ndani mu TikTok yani kwa bluetooth ndani mu na wajibu yani mnunuzi wa swali wajibu lakini kutegereza sina muda wakati natengereza muziki na wa mabuti wangu unalemanya kazi ina maana uja ni mhezi hema nyize ndani zake ina maana kuna ana haki wage uke natengereze tu akai charaga wage usinami naonga kulonga enki kwa nafasi alonga dia kuona kwamba mtu uja chokulonga tiha achijibu. Kwa hiyo sinochi focus kwa mbari ya kusa kutegereza ni kutokumanya nchitu gani chikuma chijama nyike mbuli ni kurongwa na wazigula china ubero kwa hiyo ubero wa wachizigula ni mwingi ino kuliko kifo yani wanpagoka na ubero zaidi wabera zaidi kuliko kufa yani wabera za wabera wazigula ugu wanu na wakafa kama hivyo chukubera chua wazigula na chisira kwa hiyo mzigula wadao kwa mbira yani hatambe yugu haipatikani kwa hiyo mzigula wadao kwa mbira mbuli ya keri ya ujana ya nga inahire kuhi ngeigale kuhi ngade kuwa na kuhi wazana chizibu waka jama nye chintu chose jivotire hawese guna chikafa kama hivyo aachi sira madunia lakini mungu mwenye chamira vitu utumaini wazibu lale kanu bero wana wa ndugu zenyu watogafiri wose wana shida wanga msaada hawese we kama unaona ndugu ya jamanya wewe msaidie sino munga chindu mshauri hita mahali fulani nukapata chindu jamanya jambo fulani na nikusaidie itosha ya kama hivyo manyize. Kwa hiyo nambari ambayo kudaha kuingira wa mkutano ni ya Gosha Education Foundation na kilamu hukaimanya nambari ija ni sinambari ambayo kilamu hukaimanya ya wagamire wa mungangu nambari sinambari ambayo kungigwa
ene ukonge kura fadha kama we ya wenda ni Amerika ngo tumesi mu Afrika kagule kadi ama kagule nini iti apana sawa sawa kama vio kutoa tu namba kumitanga mbu yao ama kumitanga mami yako ama kumitanga bubu yako yani ama kumitanga mkazi yo ama hamjoni wako yose yukuona kama vio nongasimire na mhu yani waswa nambari yako tuweitanga kwa hiyo okay, inambari yenyewe ambao ni kungani mtajizie ni hano ama ni kungani ikante na pia ni jinkia hohasi inambari yenyewe ni 208 mfungate imuenga shano shano 230 ama 208-715-5230 iyo niyo nambari ya Gosha Education Foundation. Kwa hiyo nambari ino unaitanga wagaluka we ni sawa sawa kama viatu kumagani kufasa kweise mwe uzawazana wako hali yao uvwa kuendelea basi sawa daili tu haikuhitaji ene ukagule kadi haikuhitaji mbani na semu yoyosa hoiri wada hauketanga na ukategereza mkutanonu na ukalava ushauri wako ukalava ene komenti yako ijio siju kuona kwamba dafaya katika mdani mwegosha either digaluke diha ama digaluke nidedi dahitajika katika mdani mwegosha kwa hiyo nambari niyo mfano mtu uchada chika soera kwa hiyo gosha kazinkulu atozize pia mgatima kajapukua wenye nezo simure zaidi mdani mkutano ene ni kama ino hindi wani wetu kwa sevi ino ambaye kismayo kwa kazinkulu sana atozize kwa kushirikiana na Gosha Education Foundation pamoja na haki ya Wazigula ama ukombozi wa Gosha ene wa Mudigosha kwa hiyo washirikiana watu wao wose kwa Uhamwenga kwa kuhakikisha kwamba ni wasomeze wazana wa Bindire High School wakungwa wa Itembani University ikiwa wao hawana msaada katika mwezi familia zao ama katika jamii yao kwamba waonekana kwamba wazana wao waunga kusoma ile cha wasaidia vipi Diwani Saladi Omari kajitolea kwa kuleta taarifa hiyo katika ndani Mwegosha na Goshana NI Sola Burija kama yeye ya kwake kama ngamsomeze mwanawe kama ndugu ye akunga msomeze aileta ndani mwe jamii yake pia na kushirikiana na maagency yana madodo domato ambayo yonao ukombozi wa Gosha haki za Wazigula pamoja na watu huu wake washirikiana jambo dino kwa kudihakikisha kwamba ni dafanikiwa je hause mliona vihi mbulino egu Gosha yeye na hahusike ama hildiwani Saladio Mari habarino haile itire kwa Gosha wazanaano 10 na washano siyu 10 na wengahi egu wade kupata nafasino usevi nwana nayo kwanza mbuli yose unabari mbuli yose kama ya kasaidi ya jamii yunga kugalo mwa jamii yake Saladio Mari kaja manyaveni kabisa ina maana ai vile niweka la igaluke ngango kukaire matagi kama na angula yake ama ale ya galuka funto hao kabisa galuka funzo haya yani haya kwere kwa ya hoa raho haya angula yao haya kwa angula siyo msazigo yu kwa ya saladi kaga unambwani yano na yake ranyo ya hada ya kwa angula kama tangyano oja niyegea kwa jamii yeza kwa Gosha Gosha haya publish kwa wantu wosi jamani ya kumajambo dino na dino yani ni mbuli jamani keveni na chafurahi chaona kwamba Saladi jitihada zake kwa upande wa masomo na yangu bare ni wa dikta ya wa bara yani mtu asomere chintu ni anadai kukuhinya chintu Saladi ino kainuki na kutoka na kidogo darasa kadijinga kabisa kama mi ni sumke mnyuzu kutambamba na buri agamare kidogo darasa kadijingira ndio maana akaona hausi kwa mbiani chigaluke chikumi matu chise kupata vijana wasomere hausevino ikaya ama ulimwengu ama isi hausevino ichimala kijana soma eze ilimishe wa ndugu zako ya kama hivyo mtegereze mzee wetu na pia chiminke ni nafasi pia kwa hiyo na video ino ambayo zingigwe ni Hildiwani Saladi Omari mdani mwekismayo kwa kukala na jamii yake kwa kuona kila chingu ni volunteer unajitolea katika mwe jamii yako basi wenawe huko shimsada sehemu yoyose ambayo yokujinga Saladi kajitolea kimsada na mburi ya kijinga na watu wake nao mvino mkuona hausevi ino ambayo wapatile wa nafasi kuingia katika mwe university.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwanza na alamsa wa ndugu zangu wayuko kwise pamoja na wazee na wamama wose kwamba watongerezane kwa hamwenga hano chiburana katika upande wa masomo wa school ya Dar University International. Eskuli na kwanza chibahatika na ni fursa yose kwamba kudaha kutusaidi ya chue na wanetu hano chiri mdani mwekismayo na kwa zina netangwa Saladio Marimuganga na kito yangu kwa mipu mbanyize ni mbunge hano mdani mwestate ya Jubaland. Nakagamba ni kwamba jero chigurana ni mara ya kwanza chikulava warbihin ama chikulava adeni kulingana ni halie skuli vetine mwivikale chigurana ni imamuni chisaidia na veli wa kutosha na wazana nao si jaribu wakaula na wajesaidia lakini wana bado wamwe ngachimaganya waseme china wazana kumi na waidi wazana chenda na wemda ni mamasomo tiari naona watatu na hosebino hawana tugaluka wemda ni mamasomo china na wahano na wahitaji kuambizwa kusaidiwa ivunade kwa wemda ni mamasomo masomo siano basi male ni fursa yetu mpaka ya wanetu kwamba ya baadaye na vile vile naho chatarajia inagaluka kuzawaza na kula kwa ise na imamuli chilonga nayo kama adekugaluka kwamba ni wana kama adekugaluka kwamba ni wana wasomera kwa ise wadehe kupata scholarship hano wadehe kujindeza mbani masomo yao kwa ujumla katika ifursa ino china nayo sikuma kwamba ikuwe na kunyuma ama isizigirwe na nawashukuru wose kwamba awakulava ama pesa uko kwise kama Gosh Education Foundation na pamoja na baraza ya wazee kwa ujumla ambao wakusaidiana kama hivyo wapangire kwamba ni tayari wadahe kupokulava usaidizi huo na wazanona wasigana wadahe kupata mbani masomo ili chidahe kuitana kwa ujumla chitelongozi ni fursa kwamba new generation ikuiza wadahe kusaidia mdani mudi taifa jao mdani mna mwaisi na urekira Somalia pamoja ni state yao ina kisima. Kwa hiyo nankawaga mbira kwamba ndugu zangu usaidizi mjaribu kusaidia wazana wanu nanu mkuona hawasipi ni wahadhiri na wasiwose male bado wa mwenga wa maganya wahitaji masomo ya kaidi na vile vile mpaka mgudu isho kunaza na kuhitaji masomo ingawa wanu vina kutea kupata masomo lakini ifursa ama izinguvu nizo bado ziche hasa na hivyo nguvu zikadaha kupatikana hata wajua mgudu isho na wanawana isikulu ina hanukuja huko na sisi ndio hiyo kwa skulu ino na wasaidiwe ane wa nafasi ino yao lakini kwa hose vino chikonga fursa ya kwanza chidahe kuona ambaye wa ndugu zetu na pamoja na mahi adano china nayo na mahi adano china nayo kama Gosha pamoja na baraza la wazee hivyo na dai kulava usaidizi wa zanana dai kupata masomo kwa jumla chitena longozi na hiyo sinagaluka kuiza mabadiliko nao chidahe kujenda nayo kisanya kwa hamwe ngachipate fursa kwamba una shida kwa difa kwa gombera wa zanano wadododo hachikunga chipati zangu ani masomo ya wamale mwaka unu kuiza na wana mpaka Januari registration hano ya komereza hakuna registration tu kwa itemba ni kungaize isipokuwa mwaka mtu kuiza neva wano china na hano wana patrua registration kumda ni unu mwezi una ama mwezi kulawa wa December ili na wadahe kusajiriwa watemba ni wakomereze masomo ya sabu inagalu kwa wekaa tumwekaya wakati wahitaji masomo wabinda kale mpaka high school waunga university hakudaha kuita kwa shauri ya mbani ya garashi laani ama mapesa laani neva inagaluka na hao fursa yao basi ya waambulia kichipatia warpi hini kwa halaka kidahe kuwasaidia wazanano na chudinu kwa kulanga. Kwa hiyo ndugu zangu zaidi za muhimu ni zinohana zima kumgambirani hakuna mbuli nitu huwa usebi na itinimba isigere kunyuma na budget ya hosebi ya mwaka umwenga ilawa chasini ya mwaka mtuhu kuteambwa ni ukwiza hivu na chidi ya kuteambwa na kuwa sindikana langozi sikunga kwamba chukale kera mgati male. Kwa hiyo na alombeza ndugu zangu wano kweise wose watuzani mikono ili mbuli nchige na langozi kama hivu chihitaji kwamba chiwaelekeze wane tunazana yetu wakwiza baada inshallah na nilaurihano kwanza na walamsani nyose wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wabarakatu. Kwa hiyo ni kama hivyo mtegere msiwize video ino ama mwionire na mie kama mie ene bwana Nyongolo
kwanza ni wenke shukrani sana ene ijamii yetu ya Chizigula yose kwa ujumla, na pia wakutongera ni mwenke shukrani nkulu sana Bwana Saladi Omari Mganga kwa kazi nkulu atozize katika ndani ya jamii yake, na pia ni wapongeze Gosha Education Foundation pia kwa kuleta kwa kusola taarifa kwa Saladi Omari na pia kuileta mjamii yake, mtu huo ambao akudai nafasi nkulu sana ya shukrani nkulu ni Ali Hasani Hasani Ali Mwea Hasani Ali Mwea Hasani Ali Mwea Hasani Ali Mwea shukran, yani kheri yake Mwenyezi Mungu na kwinke mtu huu Omar Suleiman kwa kujitolea pia katika mjamii. Hamari Mganga pia naona watoza kazi nkulu sana katika mjamii yetu ya Chizigula, Mungu na kheri yake pia na kwinke, na watu hunao pia wa kutongera sunamna gambe fulani katajwa, mbona mimi sitajui kwa sababu wa mwangasue mazina kidogo ya chito achenga na wamanye vino tu ino si saile male tukuda kugobi ya male zaidi chakabinda wanu kwa hiyo wakumbu kwa mtu kabisa, yani wamanye nao tukukanda lakini ni wadui wengi wa jamanye fadhala hizo Mwenyezi Mungu na mliheni ya kwa ujumla, yani kama hivyo mzee Tazibindile kwa sababu ndio maana ni mzee wa busara, kwa hiyo habarino kaibinda kama vino chiseku zimiza ni kujiunga tarehe mrongo mbili na nne umezuni wa kumi na umenga majira ya kuno kwetu ambayo ya east chagaluka kwamba ni samfungate za msi ni chinaita mi upande wa middle west chagaluka kwamba ni saa samtandato ambayo mida ya dhuhuri ya dhuhuri chinaita mi upande za west kuja NCRO na maeneo matuhutuhu California chagaluka kwamba ni mda wetu wa saa shano, kwa hiyo usikukoshekana na ni mda wedi kabisa na ugaluke, hakuna kazi, hakuna jambo udose di kujamanyika, kwa hiyo cha kusubiri wewe ugaluke mdani mkutano na hizo tegereze na ulavee maoni yako ya kuhusiana katika Gosha cha kujamanya mjamii yake, na pia msikuzimiza ni kusubscribe katika channel yetu ya Kumbusa TV na pia kuchitongera katika mitandao yote ya kijamii cha itanazine Judy Mwenga Kumbusa TV. Hakuna kumbusa ndoho zaidi ya hano kunyumba, kwa hiyo suwe hano cha kumbusana yejosi di kutokea katika mdani mjamii yetu. Asanteni, chigurane kwa mdanzo. Kumbukukola wile kama wewe bakoreka ramu na handa mudigosha kumbukukola wile